Tumehusunika sana kwa sababu mheshimiwa wetu ameshikwa kwa ajili ya siasa. Tunaomba mkuu wa mahakama bwana Maraka angalie kesi kweli wali rule vizuri ama rule vibaya, sababu mheshimiwa wetu alifanya kesi ikashinda, akashinda. Kwa nini sasa hiyo anamshika tena? Tunalalamika kama hawezi mtoa, sisi hatutatoka kwa barabara. Tutaandamana mpaka mtoe mheshimiwa wetu. Lazima mheshimiwa tufanye na yeye kazi, ametufaidia, amefanya maendeleo. Tunataka mtu wetu mtoe saa hii. Naitwa Pauline Chebet. Ninaomba president wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Akumbuke upendo nye tulikuwa na yeye tangu 2017. Na akumbuke vile tulikuwa Maiba Stadium. Apige hiyo picha. Na ingie kati ya kesi wetu mheshimiwa Waluke. Tunamuomba kama mama wa Malakisi. Wazaliwa wa Malakisi. Na mheshimiwa Waluke penye ametutoa sisi watu wa Malakisi. Ametutoa mbali. Ni mtu wa maendeleo. Hana ukabila. Tuunganishe kabila zote Sirisha. Tunaomba Muigai president wetu. Ingia kati ya kesi ya mheshimiwa Waluke. Waluke atoke. Tutasema ni asante. Tutakushukuru president. Hapo. Ya wewe. Wewe tu. Tunabaki na wewe. Tumebaki yatima. Nalia. Majina itwa Job Wafula Mboko. Nataka kuongea hivi. Sisi tunaomba serikali kuu kuhusika na mambo ambayo umewekea mheshimiwa wetu. Ukiangalia mambo ya tunapozungumza hivi, mambo yameendelea Sirisha. Mheshimiwa Waluke ametusaidia watu wa Sirisha. Tangu tupate uhuru, tumekuwa na senator mheshimiwa Wetangula. Hakuna kitu chochote ametufanyia watu wa Sirisha. Tunauliza hivi serikali, tunapolia hivi kama sisi vijana, mheshimiwa ametoa Sirisha mbali. Ukiona mambo ya lami venye imepita hivi, imepita mikono ya mheshimiwa. Tunapoongea hivi, uhuru na serikali yake anajua tumerejeshia pesa yake kwa sababu alitujengea barabara, kwa sababu ametujengea barabara ni mashule ama nataka nini? Hiyo kitu tumelia. Serikali unisaidie mheshimiwa Uhuru. Tumesema watu wa Western kupitia wa governor, wa bunge, wa senator, mshikane mtoe mwenzetu. Unapotoka Sirisha hakuna usalama mara hii. Tutaandamana mchana usiku. Tutafunga kila kitu, itatembea Sirisha. Nimeamua kama sisi vijana tumwachilie mheshimiwa atoke. Asipotoka sisi hakuna mazuri huku Sirisha. Tumeamua, tumemaliza kama vijana. Tumeongea kama sisi tuwezi. Tunalia kila usiku na mchana.